Yes, you already know your boy King Sound is here back again to the show. Karibu sana katika channel yetu pendwa ya Mapromedia. Kama bado hauja subscribe, cha kufanya ni kubonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa umefanya vyema sana kuungana na familia ya Mapromedia kwa ajili ya kupata zile updates kali za entertainment, lakini pia habari za kimichezo. And this time around tunakuletea draw ambayo imekwisha fanyika ya makombe ya shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Nafikiri wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu kufahamu Simba Sports Club katika klabu bingwa amekutana na nani kwa level ya robo finali, lakini pia kule shirikisho klabu ya Yanga pia imekutana na nani katika draw ambayo imefanyika leo. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kukujuza timu ya Yanga na timu ya Simba zimekutana ama zimepangiwa robo finali na timu gani. Na kama unafahamu kwamba Simba itaanza ugenini, lakini Yanga Simba itaanza nyumbani, lakini Yanga itaanza ugenini, kwa ajili ni kutokana tu na Yanga kuweza kuongoza katika lile kundi lao ambapo wao walikuwa na pointi 13 sawa na Monastery, lakini utofauti wa magoli umewabeba Yanga kuweza kuanza ugenini then watamalizia nyumbani. Sasa kwa upande wa Simba katika klabu bingwa amepangiwa na timu ya Wydad Casablanca kutoka nchini Morocco, ndio timu ambayo atafanya ama atacheza nayo robo finali ya klabu bingwa kwa msimu huu. Kwa hiyo kama unafahamu kwamba robo finali soon zitaanza simu muda mrefu sana, kwa hiyo Simba itaanza nyumbani wakiwa ni wenyeji wa Wydad Casablanca kutoka nchini Morocco. Nafikiri watu wengi sana hawakutamani Simba kutana na Wydad Casablanca kwa sababu Wydad Casablanca ni timu kubwa sana, na kama unafahamu kwamba kwa Simba kwa msimu huu inaonekana itakuwa ni ngumu kidogo kwao kuweza kupenetrate mbele ya Wydad Casablanca wa Arabu wa nchini Morocco. Lakini kwenye mpira kila kitu kinawezekana, na tunawatakia kila laheri, pengine wanaweza wakatoboa. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga, Yanga bwana imeweza kupangiwa robo finali kucheza na timu ya kutoka nchini Nigeria, au sio? Kama unafahamu kwamba katika timu zile zilizokuwepo, timu ambayo inatoka nchini Nigeria ni timu ya